Karibu sana kwa BMK Documentaries. Iwamo mwaka 2013 tarehe 15 mwezi wa pili nchini Russia. Asteroid ilionekana kukaribia planet Earth kwa mwendo wa kasi. Ilipofika kilomita 30 juu anga, ililipuka kwa vishindo na kutoa mwangaza mkali kuliko jua. Kimya cha takribani sekunde 90 kilitanda kote nchini. Kwa ile hamu ya kutaka kushuhudia asteroid, ni watu wengi walikuwa wamechungulia kwenye madirisha za majumba zao. Vishindo na mwangaza mkali wa huo mlipuko zilisababisha majumba kuporomoka, watu wengi kuathirika macho na wengine kupata majeraha kutokana na gilesi zilizovunjika